Yani nikaa pale naanza kitu tu. Hivi kweli ana kingo kweli yani? Najua sheria zimewekwa ili zivunjwe na mimi ndo mtu wa kwanza kuzivunja hizo sheria. Yani kila line tu yani mnaingia. Mnaumia jamaa. Pitieni mkakae siti zenu za mbele tupige dereva anapoingizia gia tunyewe wa kwanza. Begi zenu. Wewe koma wewe. Kwa nini unasoma kitabu pasipo ruhusa? Na kwa nini tu kile unachokiona unaamua kukifanya pasipo ruhusa? So dola.